Bwana yeo, Rais William Ruto siku leo kaamua kufanya jambo zito juu ya mambo yote ambayo yamekuwa yakizungumziwa. Sasa ni kwamba taarifa nzito juu ya mambo yote yaliweza kutokea na juu ya msaada dhidi ya yote ambayo amekuwa akiyatenda na kuweza kuyatekeleza. Sasa unaambiwa kwamba jambo zito kamua kulifanya na jambo zito kamua kulitenda Rais William Ruto dhidi ya yale yote ambayo yamekuwa yakitegemewa na kuweza kuthaminiwa sana na mpinzani wake. Hapa namzungumzia Raila Odinga. Sasa jambo ambalo kama kulifanya Rais William Ruto ni jambo zito na ni jambo ambalo litaweza kuleta hasara kwa upande wake, mpinzani wake. Hapa namzungumzia Raila Odinga. Kwa nini kama kuyafanya haya na kwa nini kama kuchukua mzito wa namna hii? Basi maamuzi yake yana faida ama maamuzi yake ana lengo nayo ama ana maana nayo juu ya kuweza kuyafanya haya? Kwa hiyo kama ameamua kuyafanya haya, basi mimi na wewe tuweze kuungana kuweza kufahamu zaidi kiundani zaidi kwa taarifa iliweza kutufikia, na kwa taarifa hii aliweza kutufikishia Rais William Ruto. Au basi naamini katika haya aliweza kuyazungumza, huenda yana sababu na makusudio ya kuweza kuzungumza hivi, kwa sababu lawama ambazo zimekuwa zikitolewa na lawama nyingi ambazo amekuwa kilaumiwa juu ya aliyekuwa msimamizi wa kura za uchaguzi, hapa namzungumzia WAFULA Chebukati, amekuwa akipewa lawama ambazo kwa upande wake Rais William Ruto kazitaja ya kwamba sivyo hivyo ama sio kama hivyo ambavyo mmekuwa mkifanya, kwa sababu mnalikosea taifa na mnamkosea yule aliweza kuaminiwa na serikali na kukabidhiwa madaraka na mamlaka ya kuweza kuongoza na kusimamia kile ambacho ni chema ambacho kiliweza kusababisha leo hii niweze kupatikana mimi rais ambaye nimekuwa nikitekeleza na ninatenda kazi vizuri kadri jinsi ambavyo nimekuwa nikiaminika na taifa na kuweza kuaminiwa na wananchi. Hivyo afanye nini ama kipi ambacho kaweza ukifanya kwa ubaya zaidi, ama ni utendaji gani wa kazi ambao kaweza kutenda kwa ubaya wakati dhaili kabisa yale aliweza kuyatenda na yale aliweza kuyafanya yako katika miundo mbinu mizuri na kaweza kufanya vile ambavyo impasavyo na kasimamia kadri jinsi ambavyo sheria inahitaji na kanuni zetu ninavyozungumza. Kwa hiyo kwa upande wake hana lawama na hatakiwi kuweza kulaumiwa na wala hajakosea, lakini vile vile wale ambao wamekuwa kizungumza kwamba mimi sio rais ambaye niliweza kushinda katika uchaguzi na wala sikuchaguliwa na wananchi, nilitumia janja juu ya kuweza ukalia kiti hichi cha urais, basi kaeni mjue na muweze kufahamu haya niliweza kuyazungumza, kwa sababu ninyi nyote ni wananchi wangu na ninyi wote ni wananchi wangu. Haijarishi uko katika upande wa Raila Odinga, lakini tambua wewe ni mwananchi wangu, unatakiwa uweze kupata kuniheshimu na uniheshimu, onyesha heshima yako, mimi ni rais wako, nina kauli na nina uwezo wa kufanya chochote juu yako. Kwa hiyo sihitaji kuweza kumumiza mwananchi yoyote wala kuweza kumliza mwananchi yoyote kwa sababu ya namna tofauti tofauti na hali ambayo imekuwa ikileta mabadiliko kwa sababu ya Raila Odinga. Kwa hiyo sihitaji kuweza kuona jambo kama hilo likiendelea na jambo kama hilo likitendeka. Kwa hiyo hivyo ndugu mpenzi msikilizaji, licha ya kuendelea kufafanulia zaidi tuende tukapate taarifa kamili, lakini mimi niseme tu nikukaribishe katika YouTube channel yetu ya kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ndio mtu wa kwanza kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wote na muda wote na popote pale ulipo, bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii, pia bonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako. E bwana, twende tukapate zaidi kuyafahamu mengi zaidi aliweza kuyazungumza Rais William Ruto Dinga. Sasa jambo ambalo kama kulifanya Rais William Ruto ni jambo zito na ni jambo ambalo litaweza kuleta hasara kwa upande wake, mpinzani wake. Hapa namzungumzia Raila Odinga. Kwa nini kama kuyafanya haya na kwa nini kama kuchukua mzito wa namna hii? Basi maamuzi yake yana faida ama maamuzi yake
ana lengo nayo ama ana maana nayo juu ya kuweza kuyafanya haya. Kwa hiyo kama ameamua kuyafanya haya, basi mimi na wewe tuweze kuungana kuweza kufahamu zaidi kiundani zaidi kwa taarifa iliweza kutufikia, na kwa taarifa hii aliweza kutufikishia Rais William Ruto, au basi naamini katika haya aliweza kuyazungumza huenda yana sababu na makusudio ya kuweza kuzungumza hivi, kwa sababu lawama ambazo zimekuwa zikitolewa na lawama nyingi ambazo amekuwa kilaumiwa juu ya aliyekuwa msimamizi wa kura za uchaguzi, hapa namzungumzia Wafula Chebukati, amekuwa akipewa lawama ambazo kwa upande wake Rais William Ruto kazitaja ya kwamba sivyo hivyo ama sio kama hivyo ambavyo mmekuwa mkifanya, kwa sababu mnalikosea taifa na mnamkosea yule aliweza kuaminiwa na serikali na kukabidhiwa madaraka na mamlaka ya kuweza kuongoza na kusimamia kile ambacho ni chema ambacho kiliweza kusababisha leo hii niweze kupatikana mimi rais ambaye nimekuwa nikitekeleza na ninatenda kazi vizuri kadri jinsi ambavyo nimekuwa nikiaminika na taifa na kuweza kuaminiwa na wananchi. Hivyo afanye nini ama kipi ambacho kaweza ukifanya kwa ubaya zaidi, ama ni utendaji gani wa kazi ambao kaweza kuutenda kwa ubaya, wakati dhaili kabisa yale aliweza kuyatenda na yale aliweza kuyafanya yako katika miundombinu mizuri, na kaweza kufanya vile ambavyo impasavyo na kasimamia kadri jinsi ambavyo sheria inahitaji na kanuni zetu inavyozungumza. Kwa hiyo kwa upande wake hana lawama na hatakiwi kuweza kulaumiwa na wala hajakosea, lakini vile vile wale ambao wamekuwa kizungumza kwamba mimi sio rais ambaye niliweza kushinda katika uchaguzi na wala sikuchaguliwa na wananchi, nilitumia njia juu ya kuweza ukalia kiti hichi cha urais, basi kaeni mjue na muweze kufahamu haya niliweza kuyazungumza kwa sababu ninyi nyote ni wananchi wangu na ninyi wote ni wananchi wangu, haijarishi uko katika upande wa Raila Odinga, lakini tambua wewe ni mwananchi wangu, unatakiwa uweze kupata kuniheshimu na uniheshimu, onyesha heshima yako, mimi ni rais wako, nina kauli na nina uwezo wa kufanya chochote juu yako. Kwa hiyo sihitaji kuweza kumumiza mwananchi yote wala kuweza kumliza mwananchi yoyote kwa sababu ya namna tofauti tofauti na hali ambayo imekuwa ikileta mabadiliko kwa sababu ya Raila Odinga. Kwa hiyo sihitaji kuweza kuona jambo kama hilo likiendelea na jambo kama hilo likitendeka. Kwa hiyo hivyo ndugu mpenzi msikilizaji, licha ya kuendelea kufafanulia zaidi tuende tukapate taarifa kamili, lakini mimi niseme tu nikukaribishe katika YouTube channel yetu ya kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili mtu wa kwanza kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wote na muda wote na popote pale ulipo, bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii, pia utabonyeza alama ya namna tofauti tofauti na hali ambayo imekuwa ikileta mabadiliko kwa sababu ya Raila Odinga. Kwa hiyo sihitaji kuweza kuona jambo kama hilo likiendelea na jambo kama hilo likitendeka. Kwa hiyo hivyo ndugu mpenzi msikilizaji, licha ya kuendelea kufafanulia zaidi tuende tukapate taarifa kamili, lakini mimi niseme tu nikukaribishe katika YouTube channel yetu ya kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili mtu wa kwanza kujihakikishia kujipatia taarifa zetu.